struggle. Na mtazamaji, na kufikia sasa tuzame katika gogo la spoti. Kombe la waziri Moses Kuria makala ya pili ya eneo la magharibi mwa Kenya linatarajiwa kung'oa nanga tarehe 22 mwezi Juni mwaka huu. Jumla ya mabunge 80 yamesajiliwa ili kung'ang'ania kiti cha pesa, ambao nafasi ya kwanza ataondoka na milioni 5, nafasi ya pili milioni 3 na nafasi ya tatu milioni 1. Kufikia sasa, baadhi ya mabunge mbalimbali kutoka eneo hilo la magharibi mwa Kenya yameweza kufanya majaribio ili kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Kwenye kaunti ya Kisii, bunge la Bubasi ambalo lilifanya majaribio yake ya kwanza mnamo tarehe 25 mwezi Mei wiki jana, siku ya Jumamosi, linatarajiwa tena kuandaa majaribio yake ya pili hapo kesho tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2024. Aidha, akihutubia vyombo vya habari mapema hii leo, kocha wa timu hiyo Marita amesema kwamba yeye ana imani kwamba atatengeneza timu ambayo itakuwa inafanya kazi nzuri ili kung'ang'ania shilingi milioni 5. Na mtazamaji, na taarifa hiyo ndio itakayotukamilishia taarifa zetu za siku ya leo katika mwanga wa habari ndani ya Kangwana Media. Shukran sana, mie nafahamika kama Nyawira Kenneth. Nami ni Charles Kangwana, lakini kabla ni kuage, hebu ni kuache na ushauri unaosema kwamba yule anayekosa kujaribu hawezi kupata. Kwa hiyo zidisha kujaribu, jaribu leo, kesho kutwa jua litachomoza upande wako. Kwa heri. Kwa heri.